Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salama na amani na zimwendeleeni omalahuni hanyo, nizefami za hanyo, nizejama na hena mru haire nanyi. Hena mru ishi ujuja iluwa ishile video inu, gamu mbushuria heri nruvu isha Allah. Na hena ujuja iluwa isha Allah. Nusokati kaurenga, ngamrengu wakati unu, gamjuu niswamihi, haukayanga mjosanani kemfubi, na husanani eleze nondondoze nungoo, heheli aladhimu nieleze. Tika huja kwezi ni rengiwa na dakika wanu eza handani ni beshe umho na tanga o wanduza he mwana hatu, mwana mahatu, mwana shewatu Burgiba. Ni wabeshe umho na tanga. O wafatiwa Burgiba uritahamu sonsi pia pia pia. Haina mru ya bira zenzi ya Burgiba ya kaubira. Haina mru ya ona Burgiba haono kaya ula mwanadamu ya kana imani, ya kana mastehi, ya kauhanza wandu, ya kaustehe dunia, ya kahanze dunia, ya kahanza Wakomori, ya kahanza ya swifu ya majimbo ya huwa Komori, neze torabu za huwa Komori, ni majimbo ya aswili ya huwa ritende ya wababa hatuwa ritende ya Burgiba haruaya ehaziyo hakahifanya. Miezi Mungu jomrehemu ubahani ya lala isha Allah ta'ala ya mfungu liyemi wangu ya hembebo isha Allah iza saya njoka hamba vanu dukaya ngabo wanru wa amba ukaya nguanzo wa menye ani daila shizungu wa boikote ya la mahafala ya Salim Ali Amiri ya juka uka Marseille o usiku wa leo unu abo nge kwezi wanama wanahangu wahu wangu gam tika ujanje nfanyi mna video nielezi ukaya vanu Burgiba wahani ala lakajajo jibiwa. Eka leo zinongozinu zendezi tilwa mtsanga zidanganyiwa kajajo jibiwa. Mimi miti mwanzani wa Salim Ali Amiri. Shami ustehi. Mi ustehi ze mwana za Salim Ali Amiri. Harumwaye yeze aswili za hema jimbo ya hahe. Mi ustehi yeze matangazo ya hema jimbo ya hene. Makauli ya hema jimbo ya hahe. Neheli ya kuhi miseko mori. Harumwa hema jimbo ya hahe. Unge mi ustehi haku. Ritiluwa ze ukaya Salim Ali Amiri. Nemru wa handani ya tende. Ya kuhone sa ukaya. Emwana ngurengwa hatilwa harumwa daho harandwa mpambe. Wanahatu wa masafarini, watilo harmamala warendwa mapambe. Abonge, yende mdu ya tende ya subuti ya zamba. Yende mdu ya subuti ya hezale jimula he pedofili, ya onese zinongumana mkomori ya fanyiwa. Abonge na mkarate kwezi. Haukaya, Salim Ali Amiri kweli nguyenshi he majimbo ya hahe. Nguyenshi heze hazi ya zifanyo harmwe majimbo ya hahe. Shaa ngubaliyo, mesaji kao, nga yonesao wanroho bonzeze nongombi zivira au harmwensi ya hatu. Abongea wezo karna ujua uzibaya, karna ujua uzifikiza kwezi. Na Burgibobo hanyalala, kajajo jibiwa hata. Wenge, narambe ukaya, Salim Ali Amiri, na mtafadhali kwezi mtafadhali. Msimeye zensabu hoza Salim Ali Amiri. Emananga wandongo zinji, dongo zinji kao, ngazijo hubuha, zilona mana, wanduwa jue, ekomoria hatu, hamane heli, wanduwa jua wa... Zabari hendeleo, esela kanti, miezi mguna wabariki. E dunia kamili ngaijua esela kanti hava hainu. Garione hao kasi wa Komori, vanu sina mbandongo njema. Sina mbandongo njema ifanyi wao. Salim Ali Amiri nguwa mesoka vanu nsi hatu, yona majimbo ya jisao. Ezi torabu za hazo. Neze mesaji ya zibitao, ezi nongombi zibiti wao harumemwa na mkomori. Mungi na mkeradhi kweli. Na mkeradhi kwezi watukufu. Ritimeye zensabu za Salim Ali Amiri leo. Mana ritiangalo pande wa hukaya leo. Burgiba hafareki. Mnyezi mga fanya za hae. Yabo ngaredore ndera danganye. Zila nungu za mahafala ya Salim Ali Amiri. Salim Ali Amiri na heye ya heze ya vumbuwe mwanashe wahe Burgiba leo harumwe mahafala yao. Ba hiyo ndi johone sanongo ijisao na hime rahe jandise torabu ya hae rahe jandise mahafala ya vumbuwe Burgiba. Ya vumbuwe zenongo Burgiba kanizo. Ya vumbuwe heli mwana ya Burgiba ya kaniyo ya kawanili ya majimbo ya he aswili ya he Komori. Iyo ndiyo lethimu ifanyua usiku wa leo. Ritiduwa ze tena ukaya manufali hi voyage. Direktoru wa hao medhi, rangu wakati wa amedhi falhi, hata leo medhi, alhamdulillah, wa usaidia wa Komori, wa ujo usaidia wa Komori, wa ujo urandazo wa Komori, wa usaidia asosiasa zinji za wa Komori, kakwa tuanza wa Zambe, minga mjo Zamba. Wono, abongena mkerathi, risenderderi menye rongu ekao,
wola mwana hatu homa na shiwatu uloho hakene kajajujibiwa hata salima lya mere ngamhubushuryo bahati njema ndawe na medi wa ekipi ya falhi ngamhubushuryo ni bahati njema ngamhubushuryo komori pia bahati njema insha Allah salima lya mere heza utukuze emwananyuho burgiba assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.